kuna watu kati yetu hapa kwa sababu ya udosi kidogo wanaenda wanavuta kitu inaitwa shisha. Na hiyo shisha iko na madawa ya kulevya. Na hiyo shisha iko na pombe. Sasa niwaulize nyinyi. What moral authority do we have to lecture other people about abuse? Kama sisi wenyewe tuko tumeingia kwa hiyo mtego. Na mimi nawazungumzia kama rafiki yenu, ndugu yenu Mkristo. Tafadhali. The same way I tell all these other people. Hii kitu inaitwa shisha hii iko na kizirani. Mujichunge na mujiepushe. So that we don't get addicts pia ya mambo hiyo na tuelekee barabara ambayo itatusumbua tukienda mbele. Otherwise, muendelee kuchangia katika kupeleka Kenya mbele na kila mtu alipe ushuru. Sasa, nyinyi mnafikiri kwani hii Kenya nitaendesha na nini? Hata mkinita Zakayo, sasa Zakayo inasaidia nini? Wacha tulipe ushuru, Zakayo si jina mbaya. Kuna mtu anaitwa Zakayo na hajauliza ushuru mtu, so there is no problem. Tunaelewana jameni? Ndio tuokoe nchi yetu kutoka madeni. Saa hizi nimechelewa pale jioni leo nikiongea na watu wa IMF kwa sababu tuko na program ya IMF.